Lima. Kita di bawah rasa sudah di Beneka. Iya. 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 Nikimalizia huyu mzee atatukanwa tena. Sasa na mambo ya maandamano, wanasema Mount Kenya hakuna maandamano. Sisi tumeumizwa kwa majani chai, kwa kahawa. Vijana wetu wanaitwa Levi, hawana ajira, hawaendi shule. Kwa hivyo maandamano yetu ya hawa watu. Thank you very much.